skiza saski. Takini vizuri nawe. Kala vizuri bongo. Arembo, arabu wangu. Trivia. Wangu yu. Wait. Takini wangu waizi. Waizi. Trivia, trivia. Kiliachwa peupe. Acha we. Alo. Alo, vipi lakini? Make kwanza mteke mie. Oh, ile ya mshamba. Mama ajua. Leo juu wapi mimi? Mama, habari zenu? Ndio yao. Amjam. Sasa. Magomba. Baba anaenda poti. Baba anaenda poti. Na gari. Kaya kuna TV ya flat screen. Sisi. Nyumba yao ina tanzi. Eti nyumba ya tanzi. Zinywa tails zimo yeye mwaka banangakala. Tails. Oh, na sumo sumo. Anga baba anaenda poti. Sumo sumo anaenda poti mbauswa. Unaachwa siku hizi bila kwatenga na kubali. Sio atenge. Au vie ubwa. Walumu. Vie usi so bati yeye. Wewe ta hapa kwanza. Wewe madzi swa legal. Haona? Yonje kama. Oh, tisha. Somali. Ndamba. Ndapata anji na mwanza. Ndapata kombere.